kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi? Mimi naanza hiyo kazi sasa January. January hii. Nie ndiga koma na dikaiganira ginya murimi wa machani na wa kahua na wa iria agekira thithino yake muhuko ariyagireyo nete yagireyo. Kuna ukora mingi sana ilifanywa mambo ya majani chai na kahawa na ile watu ya serikali ambayo imeondoka. Na iko kazi yenu senator Wahome ya kahawa, muunganishe ikue pamoja na majani chai. Tusukume majani chai na kahawa at the same time because it's the same issue. Tafadhali tunaanzia maneno ya kahawa na majani chai na maziwa, and this is the reason we shall succeed. Why it has not been possible to deal with cartels ambaye wanaibia wakulima ya chai na kahawa na maziwa ni kwa sababu wale wamekuwa hizo serikali walikuwa interested parties wanafanya hiyo biashara ya kahawa na majani chai na maziwa. Gotire hede nugu igira shiride shira wa mutito ukoro wake hoto. Ate nugu shiri yoka amete iti niyono shietekire. Tingietekira. Why will succeed in coffee reforms, tea reforms and milk reforms for the benefit of the farmer? It's the simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanza na hiyo watu January. Na ni maji hoi. January yeno. Aduwalea mtu ule mwuri ya kabesa chia kahoa. Tule ya neme. Na siya machani chai. Na iria. Nediroka kwa janya na yue January. Mtu ingetura mwuri ya kathidhino ya mudhini miaka yothe. Na ke mudhini wira wake noko luta wira. Andu manatu wa machani goko ni maru wali ya arthritis. Ni horo ama. Magasho kathidhili utathiraga. Are huoishi akari hadhiri. Ningi ya koyo nge dhiri utadhiraga. Kahida ka mulemi wa chai na kahoa na wairi ya utaideka. Ne kahida kaka kawiri ya mruto na Rigathi Gachagua. No horoshi onge tuweka ni ukule merahadu kaha hotekeka. Gaka niko kahida kata tuko hota. Na nengo kaja na wali nengo kuja shati. Nengo kuja shati. Nengo kwa nagoje. Yeni. Tondulele. Tunge tuweka tuwezikari ya dhaa shigana. Muratu dhuli le Naruto na kura nyingi na wedo. Mukirika gilio mudo ke muka uga mutikuenda mukuenda haya. Tuchoke tutuweki ya teithu ya nurema mure yaga. Hali ama muhinya gilio ya teithu tuleshe ya ganao. Tukinyua ganao chai. Aduashio mare yaga muremi. Masheria yogo wako ruta. Kwewe la wakasino. No madhiyo kukumaga wata kamari. Kati uo. Hile kutiri la wakasino. No magure kwa resia mahiga, makeja mahiga. No didi no ya muremi matigana na yo. Muremi ni are kuo, are kidu yake na didi no yake. Muremi wa Kenya ni ahinyiri idio miaka na miaka na miaka. Na kamudushu no ginyo kinye muisho.